Dareda oye! Oye! Ngongohi oye! Oye! Wabunge wetu oye! Oye! Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pamoja na timu yako ya wakuu wa vyombo vya usalama, timu nzima ya mkoa na wilaya, naomba niwashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Tumefika salama hapa, mmetupokea kwa upendo mkubwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na timu yako, naomba tuwashukuru sana kwa mapokezi haya na kwa namna ambavyo mmeupa ushirikiano Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS kufanikisha hafla hii ambayo imetuleta hapa ya kutia saini mkataba wa barabara ambayo inaanzia hapa Dareda kwenda Haidom. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Barabara hii ya Dareda Dangobesh ya kilomita 60 kama nilivyosema, na nyinyi kama mlivyoshuhudia, tunaanza na kilomita 7. Bahati nzuri mkandarasi ambaye tulimpa jukumu la kujenga barabara ya Mbulu Gababi kilomita 25, na mkandarasi huyu ndo tulimpa barabara ya Labai Haidom kilomita 25, na mkandarasi huyu tumemwongeza kilomita 7. Ninajua kuna fedha anatudai kwa barabara ya Mbulu Gabari. Hizo fedha baada ya ziara hii ninaenda kumuomba Mheshimiwa Rais atuwezeshe tumlipe kipande cha hayo madeni, lakini nataka ukipata fedha hiyo ufanye kazi usiku na mchana. Kipande cha barabara ya Labai Haidom hili lilikuwa liko kwako. Mambo ya performance bond na security ulichelewesha. Tumekamilisha huo utaratibu. Wiki ijayo ninataka kuona ukiwa kwenye hii kipande pia cha Labai Haidom kilomita 25. Kwenye upande wa barabara ya Mbulu Gabadi, hiyo tunaenda kulipa ili ukose kisingizio cha kwamba hujalipa. Barabara ya Labai Haidom haudai, bali unatakiwa uwe site ufanye mobilization huku ukiwa una raise certificate ya advance payment. Hakuna kisingizio. Mtendaji mkuu wa TANROADS, nataka tumemuongezea kilomita 7. Hizi kilomita 7 sitaki kusikia kisingizio chochote, kwa sababu hata wakandarasi wa ndani kilomita 7 wangeweza kujenga. Tumempa huyu kwa sababu tayari ana mitandao ya barabara maeneo haya ya jirani. Kilomita 7 nataka nione zinajengwa kwa haraka sana, kwa sababu si kilomita nyingi, na wewe ni mkandarasi wa kimataifa, lazima tuone utofauti wako na wakandarasi wazao. Tunawapa kazi makandarasi wa nje kwa sababu moja, sifa ya ukubwa wa mitaji yao; pili, uwezo wao wa kuwa na mitambo mingi; tatu, uzoefu wao ambao wanao kutoka maeneo mbalimbali duniani. Sasa kwa kilomita 25 ambazo deni liko kwetu, tunakuja kulipa. Mheshimiwa Flatei, naomba usiruke sarakasi bungeni. Tunaenda kumlipa mkandarasi kwenye hiki pande cha Mbulu Gababi. Lakini kipande cha Labai Haidom, wewe uliwasilisha nyaraka ambazo TANROADS ilibidi wajirizishe, na nyaraka ambazo tayari umewasilisha tumelizika nazo. Sasa uanze kazi kwa hiki pande cha Labai Haidom. Hizi kilomita 7 ni uji tu kwa mkandarasi saizi ya kwako. Kwa hiyo sitaki kusikia kizingizio. Mtendaji mkuu, simamia haya. Nitatenga muda mwingine, nitakuja kwenda kukagua hizi barabara ambazo Mheshimiwa Flatei umekuwa ukizifuatilia sana. Barabara hizi mbili ambazo jumla ni kilomita 50. Sasa mkandarasi umekuongezea kilomita 7, jumla ndani ya mkoa huu una kilomita 57. Nitarudi tena, Mwenyezi Mungu anipe uhai, niende nitembelee vipande hivi vya barabara: Mbulu Gababi kilomita 25, Labai Haidom kilomita 25. Huku hizi kilomita 7 akifanya mobilization kwa haraka sana. Ukifanya vizuri
hizi kilomita 57 ndani ya mkoa Manyara. Tutakapotangaza kilomita 53 utakuwa na advantage. Ukichemka haupati kitu. Kazi kwako. Dareda oye. Dareda oye. Silo oye. Flatei oye. Kwa ndugu wananchi, barabara hii niliyoitaja ya Dareda Haidom, na namna ambavyo tumeanza nayo kilomita 7 na namna ambavyo tunajipanga kwenye hizo kilomita 53, barabara hii pamoja na hizi nyingine ambazo ziko upande wa Mbulu, kwa umoja wao mnaona ni jinsi gani zitaleta mageuzi ya kiuchumi na kijamii kwa wananchi wa mkoa wa Manyara pamoja na mikoa jirani, mkoa wa Mara pamoja na mkoa wa Simiyu pamoja na maeneo mengine ya nchi yetu. Hongereni sana, msione vyaelea vimeundwa. Kazi hii inafanywa vyema na waheshimiwa wabunge wenu na mheshimiwa rais, kwa upendo wenu na mkoa wa Manyara anaendelea kutuwezesha kuyafanya haya. Hongereni sana kwa hatua hii. Miradi mingine, labda kabla sijaendelea kwenye miradi mingine, naomba pia niwaambie kile ambacho mheshimiwa rais ameniagiza. Na nitakapokuja kutembelea hizo barabara nilizozitaja, pia nitafika Katesh kuona haya ninayoyaleta kwenu utekelezaji wake. Tunaendelea kumshukuru mheshimiwa rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake kwa wananchi wa mkoa wa Manyara, hata mlivyopata changamoto kwa ndugu zetu kule Hanang. Nyinyi ni mashahidi na tumeona kupitia kwenye kwaya ambayo imeimba vizuri na ujumbe mzuri wa kuipongeza serikali. Tuliona namna ambavyo mheshimiwa rais na serikali ya awamu ya sita anayoiongoza yote ilielekeza nguvu pale. Lakini kama hiyo haitoshi, mheshimiwa rais ameendelea kutuelekeza upande wa Wizara ya Ujenzi kuendelea kuweka mazingira mazuri pale Katesh kama sehemu ya kuendelea kuwasaidia wananchi ambao walipata changamoto hizi. Tunayo maelekezo ya mheshimiwa rais Dr. Samia Suluhu Hassan kujenga tabaka la juu la lami kwenye ile lami ambayo na yenyewe iliathiriwa. Mheshimiwa rais anataka tuweke tabaka lingine la lami kupita mji wa Katesh kilomita 2. Hilo tunaenda kulifanya na mkandarasi ameshapatikana. Vile vile mheshimiwa rais anataka kuona taa za barabarani kwenye mji wa Katesh. Hizo barabara tumeshazinua, zinaenda kufungwa. Mheshimiwa rais anataka kuona mitaa ambayo inapita barabara kuu kulia na kushoto kwenye maduka tunaweka zile pavers. Sasa hivi mkandarasi aliyepatikana yuko anafyatua hizo pavers ili kupendezesha mji wa Katesh. Vile vile mtaro wa mawe na zege tunaenda kuboresha mji ule ili maji yakiwa yanapita yasiweze kuharibu miundombinu ambayo tayari inatugharimu fedha nyingi. Makaravati 6 tunaenda kuweka pale. Lakini vile vile pale Katesh tutaweka vivuko vya zege vya waenda kwa miguu. Unaona Katesh kwa kazi hizi ambazo mheshimiwa rais ametuelekeza katika kurudisha miundombinu kwa wanaKatesh yatazidi kufanya mji ule uwe mzuri kwa wananchi ambao wanaishi maeneo yale. Kwa hiyo tunamshukuru mheshimiwa rais kwa upendo wake, na sisi tunamwaahidi maelekezo haya, na mtendaji mkuu nimesha kuagiza kazi iendelee katika kusimamia ujenzi wa haya ambao nimeyataja. Samia Suluhu Hassan oye. Oye. Silo oye. Oye. Flatei oye. Ndugu wananchi, nadhani muda wa maneno umeisha. Umebakia muda wa vitendo. Mkandarasi amesaini. Mmemshuhudia. Sasa nimuite ili niweze kumkabidhi kwenu rasmi ili kazi iweze kuendelea.